Yes, hello guys, mambo vipi bwana, habari yako? Wali gani wewe? Matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Bwana karibu sana ndani ya Gabzotech. Bwana, channel pekee ambayo inatoa tutorials za kuedit picha kupitia simu yako ya mkononi. Unajua unaweza kuedit picha kupitia simu yako ya mkononi, sio lazima uwe na kompyuta. Unaweza kuedit tu kupitia simu yako. Unachotakuhitaji ni kuwa na simu kali tu ambayo inapiga picha vizuri na ukaedit picha kupitia simu yako na ikana muonekano mzuri kabisa. So kama wewe ni mpenzi wa kuedit picha, basi hapa nipo kukufundisha na kuelekeza namna gani unaweza kuedit picha kwenye simu yako na ikana muonekano mzuri. Tunatumia application inaitwa Adobe Lightroom na inapatikana katika soko la Play Store na App Store kwa watumiaji wa Android na iPhone wote. Hii application mnaweza mkaipata. Okay, so unakuja sehemu hii hapa, kuna alama hii hapa. Ukija sehemu ni ya kuedit picha, ndio kwanza exposure. Exposure ni kitu kinaitwa mwanga, ni mwanga wa picha. Sasa nikiangalia picha yangu ina mwanga sana, kwa hiyo sitohitaji kuweka exposure. Kwa hiyo cha kufanya hapa nitaweka construct picha yangu ishike, nitaongeza construct interest kwenye 12 hivi. Highlights ni mianga hiyo, nitapunguza shadows, vivuli ya picha yangu nahitaji vivuli vionekane. Kumbuka editing inategemea na picha. Kwa hii picha nahitaji shadows zionekane, sorry na mafua, kwa tutasameana kidogo. Okay, ukimaliza hapo sehemu ya hapo white unapunguza, nitapunguza white kutokana na picha yangu, black nitapunguza black. Ukimaliza hapa angalia picha inavyobadilika, ukishikilia picha yako inabadilika. So before ilikuwa hivi, this is the after. Tukishamaliza ukishatengeneza balance ya mwanga na kila kitu kama hivyo, unakuja sehemu ya color, sasa color grade. Kwenye color grade hapa ndio shughuli inapoanzia, rangi, kutengeneza rangi. Kwa kutengeneza rangi nitaanza rangi ya kijani na ya njano. Okay, naanza rangi ya njano, naangalia rangi ya njano ipi imekaa vinyama. Yes, list hapa rangi ya njano imekaa unyama, saturation yake ndika kambaka hapa, saturation yake mpaka hapo, ndakuja luminance yake hii rangi ya luminance hapa, ndakuja sehemu ya UV ya kijani, nitakuja nahitaji picha yangu iwe na rangi ya njano hiyo hapo, naongeza saturation yake at least mpaka hapo. So umeona at least mpaka hapo, nitakuja sehemu ya vibrance na ni luminance, nitapunguza luminance hapo. So baada ya kupunguza luminance hapo, nitaangalia kitu gani kingine chapu hapa. Naona kuna ameushika maua ya pinki, so nitaanza na rangi ya pinki ya pinki hapo, nitaseti hapo pinki hapo imekaa unyamu. Okay, hapo nitakuja sehemu ya pinki, nitakalize, nitaongeza rangi saturation yake. Okay, kama hivyo unaweza kuona rangi ya pink imekaa na picha yangu inazidi kubadilika. So nimekuja sehemu ya brown ya orange kwa ajili ya naniyo ya skin tone. So nitaongeza orange kwa ajili ya skin tone, nitaongeza kidogo hivi kwa ajili ya skin tone. So unajua kwa hapo skin tone yake imeanza kupop na kuja na red kidogo, kwa sababu kila binadamu ana rangi ya orange na red. Hizo ni rangi ambazo kila mwili wa binadamu yupo nayo. So hapo nitakuwa nimemaliza. So this is the before and this is the after. Nitamaliza hapo, nitakuja sema vibrance, nitaongeza vibrance, nitachana nayo. Okay, hapa nikiangalia picha yangu imependeza, imepopu, imekaa unyama. So kuna hii trick nyingine ambayo katika hii picha, katika picha zako na edit unaweza kaitumia. Wait, gravity hapa, unakuja textures, unaongeza textures at least kwenye 20 na hivi. Nakuja na ya sema textures only gravity kidogo, so sana. Nikimaliza hapa vegetations, nitapunguza hapo kidogo vegetations. Nakuja sema ya up ya sharpen, nitaweka picha yangu ya sharpen at least kwenye 40. Picha ikiwa sharpen sana inaboa, so hivyo kwenye 40. Color noise nitapunguza noise kidogo, nitakuja sema ya color noise reduction, nitapunguza reduction kidogo. So picha yangu imekaa hivi na hapo picha imekuwa ni unyamwe. So hapo unakuja sasa, kuna sehemu ya profile. Hapo sehemu ya profile tunaongeza rangi, tunachagua rangi ya picha yetu ambayo inahitaji na rangi gani. Kwa kuna rangi nyingi sana zipo hapa. Kuna hii rangi naona imekaa unyama, hizo hiyo, lakini
kwa picha yangu sijapenda yote. Kwa hiyo ni sehemu ya kala, unaweza kuongeza kwa ajili ya kuongeza kala yako, lakini hapo mimi sijapenda yote. Sio nakata. Picha yangu imekaa hivyo no. So this is before, picha yangu ilikuwa hivi before and this is after. So kama umependa, kama umeappreciate kitu ninachokifanya, dondosha comments kwa ajili ya kunipa motivation na zaidi ya kufanya matutorial mengi sana ya kuedit picha. Bye bye, until next time. This is Gabs Tech.